Hey, mnasikia aje that mnaenda kubatizwa leo? Mnasikia aje? Jerry, how are you feeling? Nasikia poa, eh? Uh-huh. Na msikunywe maji mkienda huko ndani, sawa? Au sio? Eh. Wow, that's good. Eh? Nani ana nguo hapa? Jerry. Jerry ana nguo. So today is going to be great. Let's hope for the best. Ni kweli? Yeah. Yes. Mnaweza penda kuambia dad nini or the ministry or yeah. Just say something. Jane. Tunamwambia tu asanti for this opportunity. Mm-hmm. Si wengi wameona hii chance ya kwenda kubatizwa. Uh-huh. We are so grateful. Aha. Uh-huh. Yes. Aya, tuanze huko nyuma. Fair. Mpenzi.